Okay, nimesikia poa kuingia finali. Yeah. Lakini ingawa leo imekuwa na joto mwingi sana. Yeah, temperature imekuwa juu leo. Yeah. Okay, enyewe final huwezi ukajua. Yeah, final. Unajua final ni final. Kila mtu anachitetea metali. So we hope to do our best over there. Yeah. Hey, imekuwa ni joto. Joto ndio imetumaliza sana. Humid si poa vile. Lakini tunashukuru Mungu tumeshaingia finals. Tunangangana kuleta medali tu. Tuombe Mungu tuingie brackets ya medal. Si rahisi, final si rahisi, but niko ngangana kwanza. Mimi ni first time yangu kukimbia kwanza semis alafu finals. Mi huwa nakimbianga tu finals once. So wacha tu oops, mambo mazuri mbele. Hatuwezi sema hatuwezi tutaleta medal, sama tunataka kungangana tuone tuko tu brackets ya medal. Na I thank God, this is my first time kwa World Championship. So nimeshukuru kwanza kuingia finali. Nataka tu kungangana kwa finals. At least nione niko bracket ya medal yoyote. Na niyo tu. Asante. Unajua tuwezi ogopa anyone. Anything can happen. So hatujui final itakuwaje. So medali ni ya kila mtu. Na kitu yenye naamua tu ni kuenda field. So tunaomba tu Mungu hiyo siku tukue na afya njema, na chenye itafanyika we thank God. Hakuna kitu kingine tunaongezea. Yeah. Tutapambana tulete little word. Eh. Ingawa si rahisi lakini tachikaza. Unajua ukikimbia kwa joto ni ngumu kidogo. So that's why unaona nimerudi nyuma. Sijazoea joto. Hawa Ectobian si rahisi lakini tapambana tulete sisi leo.